Now, 2-2, mm-hmm. I told you, yes. This show, as long as I'm here, uh-huh. as a comedian, we need to celebrate comedians, man. Uh-huh. I have a surprise for you. I surrender. This guy uh-huh. is funny. He's funny. This yeah. guy, akiongea, akifungua tu mdomo hivi, uh-huh. ni story. Uh-huh. From here, tujui mpaka wapi. Original stories. Uh-huh. As a comedian, experienced one, uh-huh. I can look at someone and know kama amekrama or not. Uyu, zake zinatokea ngapo. Uh-huh. Mpatie ngoma, show some love na tukimpigia makofi, one and only, Mitch the Comedian! Yeah. Nakwambia unaweza tu dance hivyo jiwe ni mkonde. Ukiwa na hii mwili wezi, hebu achilia au kangoma usikie. Hebu jaribu. No, kuja hapa mbele. I am playing music. No, I am playing music. Hebu jaribu. You are fat, come here. Let's get out. You're fat. Come here. If you're not fat, stay there. I mean, this is a comedian. No, kuja hapa uone. Moja uone hii mifupa na hizi nyama kuna tofauti kubwa. Niseme ama. Ama tucheze teamwork. Hebu fanya hiyo style tena. Utaacha tumbo kwa mfuko. But kuna kitu na mistaken. Unajua hii konde yangu na hii unono yako, there is something that it's different. What? Mimi na hii konde wangu, I am meant for speed, my friend. Wewe you are meant for comfort. Wewe unalia kitambi tuamuke. Siwezi ambiwa hivyo. No, siwezi ambiwa hivyo bro. But si ni kweli bro. Ne, umse. Hii. Unajua niko na joint everywhere. Unaona hiki? We. Mitch. Manze. By the way, umechelewa wapi wewe? You know niwechelewa kwa security. Honestly speaking, kuna kitu. Hakuna, wezi niambia umechelewa kwa security na nikupigia nilikuwa nasikia. Si. Beba. Kwani security si unakuanga kwa gate? Oh. Geti ya standard ziko wapi kwa barabara? Uyo nimeharasiwa na wochi. Nimeingia tu hapo nikasema kijana zimama kando unaitwa nani? Toa itipu anaweka paki chini, mwingine amekuja hapa na kichwa mpusi ameweka ndani. Umevaa kiatu ya papa yako, koti na kaa taska ya brown, unaniangalia ni kama umelewa. Wewe shita yako ni nini? Simama huko, simama na wengine, ama kama utaki urudi upande pikipiki utoke hapa bwana. Wacha ujinga, unaniangalia kama nani? Toka hapa nipatie itini niandike ama uende kumpap. Hey. Umayona kwa unaongea lakini in silence. Mtu akuangalia anaweza tell unasema I come in peace. Lakini jamaa hapo bado amekaa ameniangalia lakini bado na feel akiongea. Nasikia anaongea kijana mjinga, unakaa hapo na niangalia kama mimi baba yako, kwani unadhani mimi ni mama yako? Na kama una ID songa huko kama uruti mahali unaenda, mimi niko kazi. Lakini wewe hata kama ulisema comedian usichekeshe. No, no. But kitu ni mama ni story alikuwa anapeana. Unajua mochi sana sijui mbona lazima kuange tu haleluya. Ndio mara ulio waini. Alafu walikuwa na force waine. Forget. Na walikuwa na force kuongea kizungu eti baba. You know what? Mimi I just want a boy. Unajua mama ako na mimba. I want a boy. Alafu jamaa anamwambia, a boy how? How do you know? Mbia, I don't care. I don't care if it's a boy, is a boy or a girl. I just want my daughter to be a boy.
Kwani before ziletu hapa walimalizia kongeni. We ilikuwa tena. That's why nimechelewa actually. Nilichelewa jo story date. You are the kind of friends when I'll cut you out of my life, by the way. No. Eri wewe, it's eri mimi. Unajua mimi ukini cut off is because of a petty reason, puny. Mimi there are some people want to cut off, by the way. What do you mean? Kuna jamaa amekuja akaniambia Mitch mzee. Bro, J boy ka hivi ya. Nikamwambia buda nini? So uni best yako? Uni best yangu mwana. Na wewe unataka kumcut off? Vibaya sana. I don't want such kind of nonsense. Eti mazia. Na wana kwangu wameomoka wewe. Tunajua nini buda? Nikamwambia acha kunguruma, relax. Na ni msana kakitu. Msana kakitu. Anakaa tu boys anajiweza. Mazee boys ako fit. Best yako. Unajua boys mwenye hata afika kati ya dem. Mm-hmm. Nika kumwangalia tu. Oi. Na dem ako like, "Aha." Najua tu wako na kakitu hata kwa event wanakuwa very dangerous. Una imagine kama huyu Iman nilikuwa nimesimama hapa. Ilikuwa inaitwa aje? Hiyo East Africa Living Statue. Najua jamaa amezileta hapa, must be very careful. Yes. Anaweza alileta statue kwa event. Statue angalie nyuma yao na iko kiboy kia. Oh yeah. Statue fikirie. Ningoje hii taa ama niende na hii kumbaka. Jamaa kuja kuangalia hapa statue ni go. So boys amekama asubuhi. Ndio micha. Mazi nimeja mbaya buda hii. Kama za bro nini? Mazi usikie nime hata flight. Eh? Hold on. Ku hata flight. It's normal. No problem. What tell you told me next was what meant me to feel like I should cut off this idiot. Eh bro, ni hata flight ya wapi? Mazi usikie jana hii. Nilikuwa nataka kwenda Malaysia. Nikamwambia Malaysia una hata flight ya Malaysia buda. Malaysia uko kwote. Yaani flight ya buda hii si Mbukinya. Aja hata Kenya mpya. Flight ya Malaysia. Flight ya Malaysia. Unajua kuna vitu unaweza hata tukueleka. You'll catch it the following day. Unaweza hata jumbo jet. Unaweza hata Skyline. Yes. Unaweza hata fly 540. Yes. It's understandable. Maybe ulilala, that's something you can get it anytime you want. Yes. Unaweza hata Skyline. Yes. Buda. Ni hata ya kuenda Malaysia. Bro, mimi mwenyewe hata nikisikia napewa lift ya kuenda Ocha na lalanga na bagi kwa mgongo. Una hata flight ya Malaysia. Mzaibu vai kwa beste yangu wewe. Flight ya Malaysia, when do you know? Hata ukiambiwa ati kuna mse fulani anaenda Ocha na unafaa kwenda Ocha una save thao. Ya kwenda mtaani. Alafu jamaa anakupea lift kesho. Budo nalanga na viatu. Mpaka unatokanga, unajua kwanza hasa unakongana ujinga, unatokanga nguare unaamka, unapata jamaa alikwambia six natoka, sawa? Six natoka tunaenda Ocha. Eh buda, sifai kuchelewa. Chelewa. Nasikutafuti. Kutafuti sawa bro. Nasikupigi. Eh buda. Six tupatane Kencom. Ikuguruma ni gani? Kikiguruma. Lakini unajua jamaa kama au unamkanga six unaangalia unapata bado gari iko. Saa tano unapata jamaa anatoka na brush. Nili postpone brother. Uyo jamaa anakuambia mimi na mcut off. This no one has a heart flight ya Malaysia. Like what are your priorities in life? So meaning yule jamaa anaweza kukuhatisha vitu. Mbaya sana. Kwenda Ocha anakuambia alichange. Eti alichange. Ya, nilifikiria kidogo. Mama kuna rotation next week. Ya birthday yake. So inabidi aende ukwaya. So next week itawe. Amuweza postpone buda na ni mazishi niko kesho. Kama muuliza, ni postpone mazishi kwa anakufa tena. Akufa next week juu. Nakwambia choose your friends wisely. Choose your friends wisely. Hey, wewe Mitch. Mimi hapana. You I'll cut you off. But do you know why I'm doing this? It's because of my dad. No budangu alikwambilitoka siku fulani akaenda akapiga mataska zake kadhaa. Akarudi kijani ametulia nikacheki mzee yako. Unajua mzee kutulia iko wangi. Mbona jamaa kitulia ana process kitu? Bila tena anafungua mdomo na bombshell. So nimetulia kijani mimi na ngonja manzi ya mzaya apike. Okay, mamangu apike. So Ah!
Songo japo msupa mzaya afanye mambo yake. Ehe. Nimetulia tu alafu mzaya anaingia ametulia tu. Ehe. Ananiangalia. Naangalia madhi. Kitu aliongea next nilifanya nikasema I need to get out of this house. Nachekiwa na ume tumejaa kwa ikeja. Sana unaambiwa. Ole jua chali ya madhako anawatch na naitwa baba yako. Cheki sahi ana text sahi bado ametoka kwa hizo mataska zake ya connect. Uboizi uko shwa tarudi. Akikaa mwambie cheki ndio siku ya mwisho. Ndio siku ya mwisho. Na madhi ya collect. Sini wako. Unajua mimi ndo last born. Na my last born, do you know by the way last borns they are not planned kuzaliwa. Where watch your story? No, for real. No, bro. Utanikausha mbavu na we need to close the show. Atuwezi funga sahi. I know. What you'll do, utakuja tena. Mitch akuja tena, sindio? Sija celebrate. Akuja tena. Yo guys, akuja tena. U boys, uja celebrate nini? My athlete. Aya, wa celebrate tukienda. Tuko na 1 minute director, tuongezea 1 minute. Mitch, the comedian wants to celebrate athletes. To all the... Goja, kwanza unapatikana wapi online? Oh, aya, aya, aya. Manze, in everything in life you do, don't forget to follow me on Instagram. Yeah. Mitch Kenya, M-I-T-C-H. Yeah. Kenya, eh? Mitch. Yeah, Mitch Kenya. Mitch. Ama si wangalie kwa story zako, so Mitch Kenya. And I kanga kwa story yako kwa Instagram ni kwa hapo. Yeah, kwa hapo, this guy, funny guy. I told you to and to. Yeah, so follow celebrate me. My athletes ndio to manze. Yeah, our athletes, manze, thank you so much. By the way, so far Kenya, we have the most medals, eh? Yes, we in have four, Africa. We have 4 golds. Sindio? Na Nigerians? 4 medals. We have 10 medals. 4 golds, silvers, na bronze. Aye, all sawa. Of... We are number one in Africa. Okay, 4 golds. We have the most. So Nigeria was like, say, Kenyans, you are gold diggers now. You Director, tutaishi hapa. So just cut him off, eh? Nigerians, yes, we are gold diggers. We are gold diggers, that's why we got it. What do you have? What do you have now? You have just Belair, no money. You guys, thank you so much for watching, Daima. 2.4 Tasker. See you next week. Of course, Mitch has to come back again. Yeah, man. Due to my demand. Na 2&2, mesema. Demand. Mwa cameraman, muna semaje? Akuje tena? Igwe. Kabisa, yes. Due to public demand, Mitch, utakuje tumalizie. Yo story ni mokatsia kutuambia. Yeah, manze. Yeah, so thank you so much for watching, Daima. 2.4 Tasker. We'll be back next week. Right. So, msiende mbali, bado kuna movie na kama. Hapa hivi kwenye KTN Hall. Kabisa. Mitch amalizie na, you guy. We tumalizie na, you guy. Wewe funga show sana. So kesho. Si kesho muda. Next time. Musiate flight ya Daima 254. No, man. So thank you guys. We'll see you next week. Hey, bro. Thank you again.